فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره واتبع منهجه إلى يوم الدين أما بعد يقول الله عز من قائل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها المسلمون katika khutba ya leo bimashiatillahi ta'ala tunazungumza موضوع ambayo nataraji kuwa sio geni kwetu sisi kuisikia maudhui hiyo lakini kutokamana na umuhimu na haja ya kukariri maudhui sampuli hii tunawajibika mara kwa mara maneno haya kuyazungumza na kuyakariri mpaka yaingie katika fahamu za Waislamu tuko chini ya maudhui ya tarbia na tukizungumza tarbia kawaida tunazungumza tarbia ya watoto hawa tunaowazaa ambao ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoturuzuku nayo yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau adh-dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima humpa anayemtaka watoto wa kiume na humpa anayemtaka kwa mashia yake watoto wa kike peke yake na humpa anayemtaka kwa mashia yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amchanganyie watoto wa kiume na wa kike na mwingine kwa mashia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanye kuwa ni gumba au tasa hazai yote hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kumregeshea shukrani fadhila na neema lakini ayuhal muslimun sehemu ambayo tunaisisitiza leo ya tarbia sio sehemu ya watoto ni upande wa pili wa maneno haya ni tarbia ya wazazi kawaida sisi tumezoea kusikia maudhui ya birrul walidain bir alwalidain yani watoto wadogo au watoto kuwafanyia wema wazazi wao au huququ الوالد او حقوق الولد على ولده حقي ambazo mtoto apaswa kumfanyia mzazi wake katika taa na katika kutekeleza maamrisho
na mengine kama hayo ambayo tunayajua katika taalimu al-Qur'an wa Sunna. Haya tunayozungumza leo ni sehemu ya pili ya maneno haya. Tunaangalia tarbia ya mzazi mwenyewe. Kwa hivyo tunaangalia upande wa pili wa maneno haya. Badala ya kumzungumzia huyu mtoto kila siku, kuna haja Waislamu vile vile wajue tarbia ya mzazi. Mzazi, wewe kama baba, wewe kama msimamizi unayewasimamia hawa watoto nyumbani, unatakiwa uwe na sifa gani? Kuna mambo, kuna taalim, kuna sheria zipi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea, huna budi lazima uyafuate. Kwa sababu ya wakati, tunazungumzia ndani ya khutba hii ya leo sifa sita peke yake ambazo mzazi lazima awe nazo. Mzazi lazima asifike na sifa hizo sita. Bila ya kuwa nazo sifa hizo sita na nyinginezo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia siku nyingine kuja kuyazungumzia hapa, tutakuja kuyazungumzia. Lakini kwanza tufahamu hizi sifa sita, ili mzazi mlezi, baba nyumbani, aweze kutekeleza maamrisho na kubeba masulia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtweka nayo juu ya mgongo wake, ambayo يوم القيامة مولى سبحانه وتعالى تقول لكم موليزا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته رواه البخاري. صفة يا كوانزا ني صفة يا القدوة نومبا ميسكليزي من النهاية وكمكي مكتوكا هابا ميايفاد كيشا مويند مكاية تكليزي هوكو مليكو دانيا مجنبايب. Na ujiulize sifa hizi zote sita, mimi kama mzazi mlezi, mimi kama baba ambaye Mwenyezi Mungu amenipa watoto, kama mama aliyoko nyumbani ambaye Mwenyezi Mungu vile vile amemruzuku watoto, tunazo sifa hizi au bado hatuna? Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu haikuacha kitu. Ukiangalia sira ya Mtume alayhi salatu wasalam, huyu mtume ambaye leo watu wanamjua siku moja peke yake katika mwaka mzima, huyu mtume ambaye leo sera yake imebakia watu kusherekea siku aliyozaliwa peke yake. Lakini muhimu zaidi juu ya hayo ni kujua mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam zawjan, mtume alikuwa ni mume. Sisi tushakuwa waume kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam, tushaishi na wake zetu kama alivyoishi yeye na wake zake. Kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam aban, Mtume alikuwa baba. Sisi tushakuwa baba kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam, na babu kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam mualliman, qaida jaishin, qaida umma, wa ma ila dhalik. Zote hizi ni awsaf. Sisi Waislamu lazima tukitaka kurudi katika manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufaulu fi dunya wal akhirah, ni tuangalie sira ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kaifa aash wa huwa ab, aliishi vipi akiwa baba? Na ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa watoto, ili na sisi tuige vile alivyoishi Mtume alayhi salatu wasalam na watoto wake na wajukuu zake. مصداقا لقوله تعالى في سورة الأحزاب لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. كويفو صفة يا كوانزا ووي كما بابا لازيما أهاكي كيشي صفة هيو أنايو ني صفة إنويتها القدوة. نقدوة maana yake ni kwamba wewe baba mwenyewe uwe ni mfano, uwe ni mfano wa maneno na uwe ni mfano wa vitendo. Unasema maneno ambayo unayafanya,
na unakatazika na mambo ambayo unayakataza. Wiki iliyopita nilikuwa na mwalimu mmoja katika moja wapo wa madaris zetu za Kiislamu. Akaja akaniambia ana mwanafunzi ambaye si mara ya kwanza wala si mara ya pili, amekuja klasini madrasa, amenyoa aina ya unyoaji katika lugha ya leo ya mtaani inaitwa chinja. Chinja ambayo ni qazah. Na hii ni sampuli ya kunyoa ambayo sehemu karibu nusu ya kichwa inakuwa hakuna nyele, na sehemu ya juu peke yake ndiyo iliyo na nyele, ile aliyokataza Mtume alayhi salatu wasalam. Watoto wetu leo wanaifanya. Mwalimu alipoona tabia hii kwa mtoto inarudi mara kwa mara, akamwambia lazima nimwone mzazi wako nizungumze naye kuhusu tabia hii. Nimekuchapa mara ya kwanza lakini bado naona hujakatazika. Akaenda mpaka kwa mzazi wa huyu kijana. Akifika kwa mzazi wake, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wewe ndio babake fulani? Mimi ndio babake fulani. Huyo babake fulani na yeye anachinja kubwa kuliko ya mwanao. Mwalimu akasema pale pale nikapigwa na bumbuwazi, nikawa sijui nianze wapi. Maneno yakamalizika pale pale. Kuna nini? Ah, hakuna kitu, nakuja tu kukuona kukusalimia basi. Habari ikabadilika. Hakujua aanze wapi, kwa sababu baba mzazi, baba mlezi nyumbani amekosa kuwa kudwa juu ya mtoto wake. Kwa hivyo huwezi kumwambia mtoto wako mbona uswali, wewe baba mwenyewe uswali. Huwezi kumwambia mtoto wako mbona una tabia hii mbovu chafu ya kuvuta sigara, ya kula miraa, wewe mwenyewe unakula miraa na unavuta sigara. Unamwambia mtoto wako mimi tabia ya kusema urongo siitaki, kumbe wewe mwenyewe ni msemaji urongo, na mtoto wako nyumbani anashuhudia kwamba wewe unasema urongo, tena urongo mwingine unamfundisha mtoto wako auseme. Mtu akija mwambie mimi siko, na wewe uko ndani nyumbani. Iko wapi alqudwa? Uko wapi mfano mzuri wa mzazi ili huyu mtoto aweze kuwa na kiigizo chema katika maisha yake? Moja katika salafu salih Abdullah ibn Utba, kama ilivyokuja katika kitabu cha Adabu Dunya wa Din Lilmawardi, alimchukua kijana wake akampeleka kwa mwalimu kumsomesha. Akampa wasia mwalimu huyu alim, anamhusia mwalimu juu ya mtoto wake, anamwambia liyakun awwalu islahika liwaladi islahaka linafsik, kutengeneza kwanza kabisa, sehemu ya kwanza ya kutengeneza kumtengeneza mtoto wangu, kumrekebisha na kumpa tarbia mtoto wangu, sehemu ya kwanza islahaka linafsik, ni wewe mwenyewe kwanza utengene. Fa inna uyunahum ma'qudatun bi'ainik, kwa sababu macho yao yamefungamana na macho yako. Falhasanu ma sana'ta walqabihu ma tarakt, zuri ni lile ambalo wataliona umelifanya, na baya ni lile ambalo wameliona umeliwacha. Ndivyo watoto wanavyosoma. Kwa hivyo baba anapofanya, hafanyi baba isipokuwa kitu ambacho kinafaa kufanywa, na mtoto ataigiza. Na baba akikatazika na kitu, na mtoto wake vile vile na yeye atakatazika. Ndio maana akamwambia liyakun awwalu islahika liwaladi islahaka linafsik fa inna uyunahum ma'qudatun bi'ainik falhasanu ma sana'ta walqabihu ma tarakt. Na mshairi akasema ya ayuha rajulu almuallimu ghaira halla linafsika kunta dha ta'limi
تصف الدواء لذي السقام وذي الضنا كيما تصح منه وأنت سقيم لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم. هايو زكان kwamba wewe baba uko pale nyumbani unaamrisha watu wafanye hivi watu wafanye hivi na watu wasifanye hivi na watu wasifanye hivi wewe mwenyewe ufanye, au mbovu zaidi ni wewe baba mwenyewe ndio kichwa cha ufisadi ndani ya nyumba. Tena mzazi mwenyewe mwingine kamsikia ankuja hasa akaniambia, anaambia mimi namwambia mtoto wangu badala ya kurangaranga kule nje na kuzunguka zunguka na marafiki wabaya na kukaa maskani, namwambia kama wataka kula merungi njoo tukae pamoja nyumbani tule marungi pamoja. Hiyo ni afadhali kuliko kurangaranga kule nje na maskani. Ati hiyo ni tarbia. Kwa hivyo sifa ya kwanza ayuhal ab, sifa ya kwanza ayuhal murabbi, ukumbuke kwamba wewe ni kielelezo chema cha mtoto wako. Kudwa. Na kudwa maana yake ni kwamba kila unalolifanya pale nyumbani linahesabiwa na kila unalokatazika nalo pale nyumbani linaangaliwa. Kwa hivyo watu wanafuatana na wanakwenda na vile wewe unavyoishi pale nyumbani. Wewe ayuhal ab, kudwa, mfano mwema. Ukiwa mwovu watu wanafuata, na ukiwa mwema watu wanafuata nyumbani. Tena tangu mtoto akiwa mdogo anatambaa, anakuangalia wewe kama baba na anamwangalia yule mama aliyoko nyumbani. Mtoto wa kike nyumbani akiwa ameanza kumwona mama ameanza kukosa heshima, na mtoto vile vile anaanza kusoma ukosefu wa heshima. Usije ukapiga kelele baadaye akishakuwa barobaro, tabia hii ameipata wapi? Sifa ya pili ni arrahmatu washafaqatu walmawadda, ni sifa ya kuwa na rahma na hao watoto na kutangamana nao kwa upole na kwa uzuri na kwa hanani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni alqudwatul hasana, khairu abin wa khairu murabbi, namna gani alitangamana na watoto wake. Sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu anatuambia jaa al-Aqra ibn Habis faraa an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu al-Hasan. Sahaba mwingine anaitwa Aqra ibn Habis alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akamwona Mtume anambusu mjukuu wake al-Hasan, mtoto wa Ali ibn Abi Talib. Aqra ibn Habis akamwambia Mtume, ya Rasul Allah, ewe Mtume, inna li ashra min alwalad, mimi na watoto kumi, ma qabbaltu ahadan minhum, sijambusu hata mmoja wao. Kumi, wacha wewe una huyu mmoja ambaye yuko hapa na mwingine al-Husayn yuko nyumbani, mimi na kumi sijambusu hata mmoja. Mtume alayhi salatu wasalam maneno haya hakuyawacha yaende na upepo. Akatupa taalimu, akatuwekea kaida, akatuwekea dastur na kanun tuishi nayo katika ulimwengu huu na watoto wetu. Akatuambia innahu man la yarham la yurham, yule ambaye hana rehema hana huruma na yeye vile vile hatopata huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa watoto tulionao, Mtume alayhi salatu wasalam kana fi a'zami mu'zami al-ahyan wa huwa man huwa, huwezi kuwa na majukumu kama alivyokuwa nao Mtume alayhi salatu wasalam, huwezi kuwa na mambo katika ulimwengu huu yale aliyoyabeba katika masuhulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qaidu umma, نبي الرحمة، رسول من عند الله عز وجل، قائد جيش، أب، زوج، جد، وما إلى ذلك من هذه الأوصاف. لكن pamoja na hayo alikuwa na huruma imemjaa katika moyo wake, watoto wake anapokuwa nao anakuwa na shafaka na wao, anawarehemu,
anawabusu na anawaonesha mawadda na mapenzi. Mtoto wako uliye naye nyumbani, moja katika sababu zitakazomfanya mtoto awe anakupenda na zitakazofanya mtoto awe anakusikiza na awe anakutii maneno unayoyasema, muoneshe mahaba, muoneshe mapenzi tangu anapokuwa mdogo na akiwa anakuwa, muoneshe mapenzi. Kuna wengine wanapenda watoto wao wakiwa wachanga peke yake, pale akizaliwa ni mtoto wa miezi kadhaa, baada ya hapo hashughuliki naye tena, amekuwa busy na makazi na mabiashara, hana time na mtoto, aingia toka, aingia toka, hata kumbusu pia hambusu, hakuna mawada, moyo umekuwa mgumu. Na mtoto vile vile anakuwa akiwa na zile hisia ya kwamba babake hashughuliki naye, na yeye anakuwa na moyo sampuli hiyo. Sifa ya tatu, ayuhal muslimun, miongoni mwa sifa ambazo baba kama mlezi nyumbani lazima asifike nazo ili watoto wake wakulie katika malezi mazuri nyumbani, ni sifa inayoitwa al-adlu, uadilifu. Sahaba Bashir ambaye ni babake An-Nu'man ibn Bashir alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na kijana wake mdogo anaitwa An-Nu'man. Huyo Nu'man ibn Bashir alikuwa kimtoto mdogo, akaja naye paka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia wal hadithu fi sahihain, akamwambia ya Rasulullah inna ibni hadha nahaltu lahu katika riwaya wahabtu lahu ghulaman, kijana wangu huyo mdogo nimempa zawadi ya ghulam, kijakazi ndio zawadi yake nimempa. Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza alaka walad siwa, una watoto wengine mbali na huyo? Akamwambia naam, nao watoto wengine. Akamwambia hal nahalta lahum mithla ma nahalta lah, vile vile wale uliwapa kama ulivyompa huyu? Qala la, akasema sikuwapa, nimempa huyo peke yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia fa ashhid dhalika ghairi fa inni la ashhad ala jawi, nenda ukatafute mtu mwingine ashuhudie maneno haya ambayo uliyoyafanya, ya kwamba umempa mtoto wako huyu mmoja peke yake zawadi kati ya wale wengine wote, halafu umekuja ili mimi nishuhudie maneno hayo. Mtume anamwambia nenda katafute shahidi mwingine, sio mimi. Fa inni la ashhad ala jawi, mimi sishuhudii mambo yasiyokuwa ya uadilifu, mambo yaliyokwenda kombo, mambo ambayo hayakusimama katika uadilifu, mambo ya dhulma, mimi siyashuhudii mambo hayo. Katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia ayasurruka an yakunu fil birri sawa, waonaje kwamba hawa watoto wako wote wawe katika bir. Bir ni taa ya mtoto mdogo kumsikiliza babake, awe mtoto katika taa, awe ni mtoto mtiifu, awe ni mtoto mwema, ambayo ni ndoto ya kila mzazi anayezaa mtoto. Ndoto ya kila mzazi anatamani mtoto wake akulie malezi mazuri, awe ni mtoto saleh, awe ni mtoto ambaye taqarru bihi aina. Anamuuliza ayasurruka an yakunu fil birri sawa, unapendelea watoto hawa wawe katika safu moja wote katika taa ni sawa sawa? Akamjibu akamwambia naam, napendelea. Akamwambia fala idhan, kwa nini unafanya hivyo? Wewe unapendelea watoto wote wakutii, watoto wote wawe wanakusikiza, halafu unakuja unampa mmoja zawadi mwingine humpi zawadi? Haiwezekani. Kwa hivyo al-adlu fil atiya wal adlu fil mahabba wal adlu fil hanan wal adlu fil rahma washafaqa wa ghayru dhalika min asifat, lazima tuwe na uadilifu katika haya mambo yote, wala sio upeaji peke yake, sio katika ataya. Unapokuja na zawadi unampa huyu na huyo, naam hiyo inatakiwa, lakini uwe na uadilifu vile vile. Ayuhal ab wa ayatuhal um, uwe na uadilifu vile vile katika mapenzi.
usimpende huyu zaidi kuliko yule na yule zaidi kuliko huyu na huyu zaidi kuliko huyu, tena unawaonesha wale watoto kwamba mimi huyu nampenda zaidi. Hayo usiyafanye, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam ameyakataza katika hadithi hii ambayo iliyoko fi sahihain kwamba watoto wote wawe mzazi anawalea sawa sawa na anawapa atia sawa sawa na anawapa vigawanyo vyote katika ulimwengu huu kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa nyingine miongoni mwa sifa za al-ab ambayo ni sifa ya nne ni sifa ya at-tawjih wal-irshad, ni sifa ya kutangamana na watoto wetu na kuwapa tahalimu na kuwapa mafunzo na kuwapa taujihat na kuwapa taalimat na kuwapa maelezo na mwelekeo katika ulimwengu huu. Asiwe mtoto wako anaishi nyumbani pale ni kama ambavyo paka anavyoingia nyumbani na kutoka. Mtoto wako si paka. Kwa nini tunasema mtoto wako si paka? Kwa sababu paka nyumbani analishwa na anakunywa maji na yualala alafu yatoka yenda zake. Tahadhari na tahadhari tena tahadhari, usimgeuze mtoto wako kama walivyopaka. Mtoto anahitajia taujihi. Yule mtoto ni mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa akili tangu siku alipozaliwa, alimpa sam'a, akamjalia na basar, akamjalia na fuat, akamjalia na aql, akampa na qalb. Zote hizi ni ala na vipimo vya kuelewa maisha na mambo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kaa na mtoto wako, umweleze, umelimishe, umpe taujihat kama alivyofanya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Saa zote alikuwa akikaa na watoto wadogo akiwapa elimu. Soma hadithi zilizoko ndani ya Sunan, hadithi ngapi za Mtume alayhi salatu wasalam wanaambiwa watoto wadogo, awaambiwa watu wazima, ya ghulam, ghulam ni mtoto mdogo, ya bunai, mtoto mdogo, wanaambiwa watoto wadogo, inni uallimuka kalimat, mtoto mdogo anaambiwa ya ghulam, inni uallimuka kalimat, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu amamak, idha sta'anta fasta'in billah, mpaka mwisho wa hadithi. Anaambiwa mtoto mdogo, ni lini mara ya mwisho wewe kama baba ulikaa na mtoto wako nyumbani ukampa mawaidha, ukamweleza, ukafanya kazi hiyo bishakli ndauri, kwa kazi ya kuendelea? Sisi tunakaa na watoto wetu siku anapofanya makosa peke yake. Amekosea, unamkaa chini, unamketisha chini, unamweleza hii ni makosa. Tena wazazi wengi hawaelezi, anashikwa mtoto, anatolewa ukanda ama kikoto au bakora, piga bakora pale sawa sawa, alafu aende zake. Ati ashalea mtoto, ati ashasimamisha tarbia ndani ya nyumba, bado umekosa, hujafuata manhaji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama utafanya, utatoa aina fulani ya taadhib au aina fulani ya kipigo, lazima kifuatwe na mawaidha, au tumia mawaidha kwanza, bil hikmati wal mawidhati alhasana. Jaribu umlee mtoto wako bila ya kutumia bakora, umweleze ajue hii kwa nini ni sawa na hii kwa nini si sawa. Leo kuna wazazi wengi ambaye walillahi alhamd anahakikisha kwamba mtoto wake yuwaswali, na mtoto akikosa kuswali yuwampiga. Lakini tabu ni kwamba mzazi huyu hajakaa na mtoto wake kumweleza kwa nini mtoto wangu unaswali. Mtoto wake wa kike anamlazimisha avae hijab. Alhamdulillah, ni jambo la neema, ni jambo la kushukuriwa, lakini hajakaa na mtoto wake wa kike na kumweleza na kumfahamisha, limadha yajibu alayki an tatahajjabi, kwa nini na kulazimisha uvae hijab. Kaa hapa mwanangu, hebu kaa hapa binti yangu, leo nikueleze faida ya hijab ni nini, kwa nini unatakiwa ujitande. Ukifanya kazi hiyo, ayuhal ab,
basi hakikisha kuwa na dhamana kwamba mtoto wako ataivaa hijab, wewe ikiwa uko na ikiwa huko. Lakini siku utakaposimamisha hijab kwa fimbo na kwa bakora na kwa vita peke yake, mwanao nyumbani ataishia kuivaa hijab hiyo ili akuridhishe peke yake, na siku akitoka nje baba hayuko atafanya anayotaka kuyafanya, atavaa anavyotaka kuvaa. Ndio leo mnaona hali iliyoko leo katika mabarabara, wale watoto walioko barabarani, wale watoto wetu wa kike na mabanati, sio ati kwamba hawana mababa nyumbani, sio ati kwamba mababa zao nyumbani wanaridhia waawe mtoto wake wa kike amevaa namna ile ambayo umemwona amevaa nyumbani nje barabarani. La, ni kwa sababu imekosekaniwa at-tawjih wal-irshad wat-ta'lim fil bait. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuteremshia sura nzima ikaitwa suratul Luqman, na asli ya kuwa ni suratul Luqman ni kwa sababu ndani ya sura hiyo kuna haya ambayo tunayoyazungumza. Luqman alikaa na mtoto wake kama kawaida, akawa anampa mawaidha, akamwambia ya bunayya, ewe mtoto wangu, anamsomea 1, 2, 3, 4, soma suratul Luqman kurasa nzima juu mpaka chini, mawaidha ya Luqman anapewa mtoto wake. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim, ya bunayya aqimi salata وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير ليني وولكان مناو وكم صميا من نهاية. التوجيه والتعليم والإرشاد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفر. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أيها المسلمون تكماليزيا صفة يا مشو أو نصفة يا تانو kwa hakika lakini kwa sababu ya wakati tutakomea katika hii sifa ya tano au jambo la tano ambalo wewe kama mzazi lazima uwe unalifanya ili mtoto wako akulie katika tarbia, awe katika malezi mazuri, na akulie katika njia ambayo macho yako yatapumbazwa na moyo wako utaridhika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku utakapokwenda kuulizwa juu ya hayo masulia Mwenyezi Mungu aliyokupa, utakwenda kumjibu maneno yanayoridhisha. Ni sifa ya addu'a, dua, kumwombea mtoto wako dua. Lini ulinyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe kama baba ukamwombea mwanao dua? Sisi tunajua kwamba watoto huwaombea wazazi wao dua, hasa akiwa wamekufa, na hiyo ni sadaqatun jariya au waladin salihin yad'u lah, au mwana mtoto mwema amwombee babake, hiyo bado itakuwa ni sadaka na thawabu ya kuendelea ukiwa karibu kaburini. Lakini wewe baba umwombea mtoto wako kwa nini? Kwa sababu dua ulwalid liwaladi mustajaba wa dua ulwalid ala waladi mustajaba, dua ya baba kwa mtoto wake kumwombea maneno mazuri ni dua ambayo Mwenyezi Mungu huipokea moja kwa moja. Tume alayhi salatu wa salam akasema, wal hadithu inda al bayhaqi bi sanadin sahih, thalathu da'awatin mustajabat, dua aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikubali moja kwa moja, hazirudi. Da'watul madhlum,
dua ya yule aliyedhulumiwa, wa da'watul musafir, na dua ya aliyeko safarini, wa da'watul walid liwaladi, na dua ya baba kumwombea mtoto wake mambo mazuri. Iliyoko leo ni sehemu ya pili, da'watul walid ala waladi, ni dua ya baba kumwapiza mwanawe au mama kumwapiza mwanawe. Na hiyo vile vile Mtume alayhi salatu wasalam amesema hiyo ni da'wa mustajaba, hiyo vile vile ni da'wa ambayo inakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja bila ya kizuizi. Wal hadithu 'inda at-Tirmidhi, hii ya pili kwa Tirmidhi bi sanadin sahih. Vile vile thalathu da'watin mustajabat, lakini akasema wa da'watul walid ala waladi, da'wa ya baba kumwapiza mwanawe, hiyo dua inakwenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hairudi. Na vile vile da'wa ya baba kumwombea mwanawe mambo mazuri. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa fursa akakwambia nimekupa zawadi ewe baba, muombee mwanao mambo mazuri, kwa nini unapoteza fursa hiyo ewe baba? Mwanao hasikii, mtoto wako ana hili ana lile, na hii balaa na mitihani mbalimbali walionayo watoto wetu leo. Hebu jaribu siku moja, simama usiku wa manane, unyenyekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi rak'atayn, umwambie ya Rabb, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ahdi waladi, Allahumma aslih waladi, Allahumma, uangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini. Lakini hatujafanya mambo haya, sisi tunaoyafanya ni kuwapiza. Ndio maana kaja mzazi mmoja kwa Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia mtoto wangu kila ninavyofanya ni mtoto fisadi, ni mtoto aliyepotea, sina lengine la kufanya, nipe niambie nifanyeje. Abdullah ibn al-Mubarak akamuuliza hal da'awta alayhi, je, ushamuombea kumwapiza? Akamwambia naam. Akamwambia ndio nishafanya. Akamwambia anta alladhi afsadta, wewe ndio uliyemharibu. Ulikuwa na chance, una opportunity kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zawadi. Mwenyezi Mungu anakuambia muombe mtoto wako mambo mazuri. Mwanao hana kazi, baba muombe, uangalie atapata kazi au asipate. Mwanao hasomi, hana elimu, hana tabia nzuri, amekeuka mipaka, hakusikizi, enua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manabii wa Mwenyezi Mungu walifanya kazi hiyo, wewe ni nani uweze kufanya? Ibrahim alayhi salam alimwambia Rabbi ij'al hadha albalada, Rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wabaniya, wajnubni wabaniya an na'budal asnam, uniepushe mimi na wanangu tusiabudu masanamu. Ibrahim akamwambia Mola wake Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati, nifanye mimi ni mwenye kusimamisha swala pamoja na wanangu na kizazi changu, sote tusimamishe swala, nifanye niombe, nijalie mimi. Lini wewe uliomba dua kama hiyo ili watoto wako wasimame katika msimamo namna hiyo? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusomesha kati ya zile dua ambazo sisi Waislamu waumini tunapaswa kuyaomba, dua ndani ya suratul Furqan mwisho mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi. Qala Allahu Ta'ala mukhbiran wa amira إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها أهل طاعتك، ويذل فيها أهل معصيتك، ويؤمر فيها بالمعروف، وينهى فيها عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.